Good evening, ladies and gentlemen, still in Homa Bay County, and today we are visiting a residence of none other than the Homa Bay County Governor, the Honorable Cyprian Awiti Rabolo Idotek. I still don't know what Rabolo Idotek is, but I'm here to confirm. We are going to have an exclusive interview with him at home. Come with me. We are here at the gate. You're waiting to have the warm reception at the governor's home. Karibu. Hali yako gentlemen? Poa. Uko salama? Uko salama. Baba yako nyumbani? Ndiye. Tunaweza ongea na yeye? Unya dawa. Karibu. As you can see, I'm inside the home of Homa Bay Governor. Right Honorable Cyprian Awiti, this is the ambience of the home, and today we are finding out how he received the Ramogi TV, this other side. Follow the lead. Yes. As you can see. As I told you, today we are interviewing the Homa Bay County Governor, Honorable Cyprian Awiti. Cyprian Awiti. Yes, yes. I'm Chef Toliange from Sakopsa TV. Eh. And today we are here to interview you. And if you don't mind, give us some time, give us some listening ears. We want to hear more from you. Ah, Shanti, you have a brother here. Yes. No problem. Yes. Chef Toliange is my name. Chef no. Toliange. Oh. Yes. Yes. I can see life is sweet in Migori. Oh, sorry, not Migori. I'm used to Migori County. Homa Bay. Homa Bay. Homa Bay County. Yes. Sasa yes. Mimi what? Cyprian Awiti, mimi ndo najua shida ya matako yote ya watu wa Homa Bay. Kama matako. Matako. I get it. Okay, now before we continue, I hope I want to make this clear to our viewers that if there is any tough words from the honorable governor, I'll get translations from you, my friend. Yes. So, Honorable Governor, yes, today I'm here specifically to interview you about the reception, your reception, about the Ramogi TV that was launched a few weeks ago. How do you feel about that? And before we got there, before you get there, I hear they call you Rabolo Idotek. I don't know what that means. If you maybe can explain. Rabolo Idotek. I didn't get that, but let me try get a translation of it. What does it mean? Mheshimiwa anasema uo mti wa Rabolo. Easy. Upanda ni ngumu kwa sababu ukijaribu kuipanda wewe ana slide. Okay. Yes. Perfect. So,
Ramogi TV, how did you receive the message? How did you receive the news? How did it sit well with you? Ramogi TV, we as the people of Homa Bay, Homa Bay Shwaka, one Kiswahili Osebiroka Chandawa. So, the introduction of Nini, Ramogi TV, I don't know the name of Nyo mora, nikechi Kiswahili, Osebiroka Chanda, kurosa niya nyalo uwayo kata kopenya kimorota nyalo duwako gito luo. You from Ramogi? No, I'm from Sakosa TV. Oh, Sakosa TV. Yes, but I didn't get the point clearly, quite clearly, so let me rush to the translations so that I can, the viewers also can get what you mean when you talk to your own. Yes, Mr. Tef, Mheshimiwa anasema vile hiyo Ramogi ilikuja, saa hii yeye anaweza kusikia kila kitu ambacho hao watu wanasema. Unaona? Like saa hii ungekuwa na mwanahabari mwingine, kutoka Ramogi, angekuja kufanya hii interview na Kijaluo na angesikia kila kitu. Sasa yeye saa hii anafurahia juu hiyo lugha kidogo inamchanganya. Okay. Yes. That brings me to another question, honorable governor. So many people have been asking about your education background. Do you want to tell me that you never went to school or something? I'm a learned friend. But why not Swahili? Only English? I think, you know, nasomo umabiji waka. To kawo umabiga. Hold on. Okay, finish first. I'll get the translation. Kawo umabiji waka. Study abroad. Kono my mommy o Kiswahili to kwa winjiregu. Okay, I only heard of abroad. So maybe if you very quickly translate. My able governor is trying to say he studied here in Homa Bay and from Homa Bay went abroad. And here in Homa Bay, Kiswahili unajua Homa Bay ilikuja na hiyo bahari, hiyo lake. Sasa ilitoka Nairobi, ilitoka Mombasa, ikafika Nairobi. Instead ingie hapa hivi kwetu Homa Bay, nadhani ilienda Kisumu kidogo. Okay, yes. I get you. Now, why only Homa Bay? Why not other counties in Luo Nyanza? Because Homa Bay okwari wale kijomba mboko wanamana Homa Bay chwaka kaya mapesa nitie kaunti ma Homa Bay ni wamanyo manareche na mkatu wakiluka tuwaloko pesa Homa Bay. Kindly. Anasema hapa sisi Homa Bay hapa sisi hatuchanganyani na watu. Sijui kama hiyo ni ukweli, lakini mimi najua hatuchanganyani. Haya ugavana matini. Gavana hayo matini, lakini hodo ba gavana. Sisi hatuchanganyi na watu. Chef, umekuja kutuchekelea hapa sisi kwa hapa Homa Bay. The humor in it getting me stronger. Okay, relax, baby wapuji. Okay. Sisi Homa Bay, gavana anasema sisi Homa Bay hapa hatupendi ku mix na watu. Unaona? Sisi tuko tu hapa kivyetu. Sisi wanakaa hapa na sisi hatoki hapa. Tukitoka hapa labda tuende abroad. Sisi kitu tunaelewa kidogo ni Kizungu. Unaona? Okay. Thank you very much, gentlemen. Thank you very much, Mr. Governor, for making time for me. Yes. I know I had not planned for this, but the warm reception is okay. Even though I did not even take. Kata sani de. Sani nyaka gwen ujo gimaya team rao konketu. Doluono. Doluono konya waka bisa. Ramogi TV no konya waka bisa. Kato sa ni de emoti. Ungyo gima team reoko. Nyaka gima kababa dika sarani. Kaka kuro Friday wapango dika sarani. Ba mao gima kila ngato kata deka pensa ni gingeyo. Yes. Okay. Hey. Quickly to wrap it up. Because time is not on our side. Just what you said last week. Governor amesema. Saa hii yeye anafurahi sana juu hata mashushe wetu na mababu zetu wanaweza sikia kile kitu ambacho baba anaenda kusema. Like saa hii unajua baba ataenda Kasarani kuongea. Yeah. Yes, sasa anajua wakiweka Ramogi TV watasikia kila kitu ambacho baba atasema juu baba anaenda kusema, anaenda kutangaza rasmi kwamba anaenda kusimama. Yeah. Anaenda kuwa kwenye hiyo list. Okay. Eh.
Sasa governor atasikia na hakuna kile kitu initampita. Atasikia vizuri sana. Very well. Thank you, viewers. That was my time, Tef Tolyange. I was interviewing one governor, Honorable Cyprian Awiti, governor of Homa Bay County, at his home in Homa Bay. We are here from Homa Bay. Lazima tuambie Tef kwamba akirudi aenda jifunze Kijaluo. Juu baba akichukua kitu, baba akichukua kitu, Kijaluo itakuwa national language. Sorry. Itakuwa national language. Sasa you have to learn. Okay. Yes. You want Luo to be a national language? International language. So we want to make it national language. Where do you want other languages to take it again? To the bank. Thank you. I think that's my time. Tef Tolyange, Sakosa TV. Till next time.